karibu tena baadaye. Goes Junior yuko Bullet FC mpaka 2028 kimkataba. Nini atafanya Gloa Ngongo Tambwe? Wako kwenye box, achia mkwaju ule nakaa kwenye kamba. Wakati huo ijakataa imekubali, bao moja safi sana linawekwa kwenye kimia, ndipo akapika bao Gloa Ngongo Tambwe. Mpira ukamfikia Christopher Ndayikengurukie ambaye akuwa na yana, akampa salamu Machakos Marco Chaileo, amewekwa kwenye njia. Labda wanaweza akafuta machozi hapa. Burundi weka mpira unatoka kwenye kamba. Yes! Yes! Nice move. Nice strike. Bao zuri sana wanafunga vijana Burundi. Darasa limekubali. Christophe anafunga tena leo. Pewa pasi nzuri sana ambayo akaitendea haki. The future is bright Burundi kupitia Christopher Ndaike. Jaribu kuachia mkwaju wa mbali ule, inakuwa ni goal kick. Kwa na tafuta kufanya jambo hapa, akakunjua mguu wake. Haonima na ameweka pasi inapotakiwa kuwekwa. Nini kitatokea? Ni eneo zuri kufanya lolote lile katika mazingira. Meona pa kuelekeza. Atafanya nini? Nyota ile anaingiza cross ya pumzi ya ajabu. Wow, nice play Christopher. Destiny ameacha, anafungua kombo tena. Christopher. Kuna Christopher, kuna Destiny, lakini pia kuna Ismail Nyokwizera. Miliki ni wa Christopher. Christopher Ndayikenguru. Mekwa pasi haraka haraka ile. Wanafanya counter attack Burundi. Itawalipa. Destiny ameiomba chini huku. Atafanikiwa kupita hapa. Jaribu kuingia ndani box, anafanikiwa. Nini atafanya? Anachambua. Anataka kupita pale pale, ameachia pasi ambayo imefanikiwa, anaachia mpaji ule na katika majaribio ambayo ni hatari anayafanya. Mpira umepambanishwa juu ule, anawekeana kwa uzuri, anaweza kachia. Unajua pamba umekuwa ni mpesi. Nafasi yake imechukuliwa na Papi Nkurunziza ambaye alianza mchezo uliopita na leo ametokea bench. Inaingizwa cross ile, mizi wake Christopher. Ni kipaji kingine cha Burundi hiki. Endelea, hajawa smart kwake, wako nyuma, wanafanya mpango Burundi. Ambia nenda kama kuna faa Christopher. Imewekwa kwenye njia, umiliki ni wa Warundi, amewekewa kwenye njia. Imenuliwa pasi ile na imefika kwa aliyetakiwa kuipata. Naingizwa cross. Mpira kwenye umiliki wa Warundi sasa. Amewekwa chini. Huyu ni Figo Ryan Kizito. Wow. Brunel Awonimana ameweka pembeni na amewekeka. Ingizwa ile lakini imeshindikana. Christopher ametambuka pale pale Christopher, na amechezewa geuka pale pale Christopher.